Ekiivundu. Mawube ono yaliwa Mawube. Mawube! Mawube! Mawula, mbade mfa. Mawube wawe mbade mfa. Anko, simanyo wado itanzi. Wado itanzi. Yes, Mawube, ze mbade kuita. Ekiivundu pride, Ekiivundu wakisuse. Chichi, to flash in the toilet, iba nage. Flaska? Ane da anko. Sejiyo kila kulawa flaska. Teri wali flaska mtoi anko. Mawube sirika. Nachi kugamba minunde ebeka. Auli mwana msiri wanaoza flaska. Kugambye flashing, tochitegera. Yika azijenda yucho mkuzine mtoi, tuge. Anke chukuru nao wazara wanyo. Zemitu mbitade wabino kubeda, mitu mbitade mplesi mwenye ya. Jangu gula vile. Ndagangwe. Angola kwana wazara wazege ulichimuchirikiria kwana ati ulichimuchirikiria kati gulabe Ekiivundu wano kivwawa. Meate ndabila dala toi hile tukula. Hei Ekiivundu wachicha asuse. Uliga atata kuseza kwenye. Aanzi chine chintu chane motu ula kuseche kwa seza ze pame mupoti. Zungu seza poti hini. Unakuwante chenja uche sikoze. Poti chino jengo seza na hira kuwante siye umazi.